In a meeting with leaders from Samburu County, the president urged their legislators to embrace dialogue to resolve their differences, cautioning against taking the law into their own hands. At the same time, he read the riot act to leaders breaking the law, urging for peace in resolving conflict in parts of Baringo, West Pokot, Turkana and Laikipia counties. Haja yetu sana kubwa hata sio uchaguzi. Haja yetu ni amani katika taifa letu la Kenya na wananchi wetu waweze kuendelea na tuweze kujenga taifa letu kwa njia ambayo inastahili. Si namna hivyo? Yeah. Kama kiongozi wa Samburu, nataka kuhakikishia kwamba this time round tutajaribu ku deliver 80 to 90%. Na pia tunakushukuru kwa ile kazi umetufanyia. Lami tunajua imefika Mawarak. Hiyo ni kitu ya maana ambayo tumeona kama Samburu. Tuna uhakika kwamba panapo majaliwa itafika Maralal. Na hiyo ni zawadi kubwa sana kwa sisi kama Samburu County. Accompanied by Area Governor Moses Lenol Kulal, the President took issue with the state of insecurity in the county, calling on warring communities to resolve their differences. At the same time, he urged the electorate to shun leaders propagating political violence, warning that those found guilty will be held accountable. With just 13 days left to D-Day, President Uhuru Kenyatta further vowed to look into the issues affecting the country without discrimination. For Channel One Lunchtime News, I'm Vitalis Nyagoro.